Skulele ya Precious Hope yuritukuri ya rero yanyari kubuke kore tulike kombe kiabo mwiga yoko wa Banyangongo na kubwa sensimiri ya regional sensimiri ya drama na wano likubwa uchukua klisha county ya Kisi Usinyanza region sensimiri ya nationals mamire nraji hoko rekana se county ya Embu chitarikisa na vire chomu tinyo igu kane nikubwa na uji kere nororo na monomuriki Geoffrey Oronyi kuruwa se county ya Kisi uyu tenete nsemu ya drama na boigo Timothy Thomas Busire uyu wanore umuriki wensemiri ya drama kuruwa Kisi South na ranyara kubwa uji kere na kwenye tugia Precious Hope aso kurebi ya nsemiri ya drama regionals Itu wachire gaiga kore trawani trophy yao wabagwini at the level of Nyanza Region Drama Festival for Comprehensive Schools. Ntageteko ilali bageli iga wakera wana waito wa Precious mbiyamona asoko perform very well as a category kuruku narrative primary. Wano wabagwini at the level ye region, Nyanza Region. They were number one and they are proceeding for the nationals at him. To wanako win that trophy for narrative, the primary category. This is the first time and it's very historical. And we really thank Precious School for the effort. Narrative no mogano. No mogano, obwate chisemi, obwate okuruwa mangana ye chisemi. Igoro ye topic get. Na vera ave topic ye obokurumi, ose ave topic ye chisemi. Nche trainer ya drama ga Precious Hope. Bono mbali ni school we kakobi bosia se drama, it's a performing school. Drama, ndo yu wanaenda to the national level. Na wachimotu, we are thinking on how to make things better than what, this is just a stepping stone. We have drama club because tuliangalia tukaona wanafunzi, kuna wale wanafunzi wako na talents that they can act. And I'll say that it is indeed an achievement, mali tumefika na kule tumetoka sio mchezo. Ni ile kuungana mikono na hiyo ushirikiano ndio imetusaidia tumefika mali tumefika. Na himiza watu wote, wale ambao wana watoto na wana kipaji, hii ndio shule mzuri kabisa ya kuleta mtoto wako. Bono litukulia lero tuwachaga ya Precious Hope, ili niko wale three trophy yabo. Nchi bono unumu secretary we sub county, naacha numu secretary we county, na organizing secretary, ili to wale three kombe kiabo kusee trophy yabo. Sili tukulia lero, ninde numu koko, ikinanya ura abo usa waya tuchigete by Christian School, kwa tora three trophy, kesa abana baito bavugire kuchia national igo inde no moko sana asabo usaba mono na bari mu baito abo abe ba koromukia na abana baito tikiagara patwe kire bone ke emap mwako yagara matemaso gete musa konyora ninto tubabete abatanganya sekizi county.